kudhuru mwananchi wa Kilifi and Zambawa Kenya. Haina wanalijua. CMCA, simbunge, wale wote wanajua mama Mbeyu. Dhulma dhidi ya mama. Dhulma dhidi ya kijana. Ndugu zetu wanaishi na ulemavu na kina baba mama Mbeyu hata kubali. Nataka wasikie kutoka kwa mama Mbeyu. Mimi ni mzazi, ni mama, ni mke wa mtu na ni kilongozi. Mimi hata rais anajua. Siogopi serikali. Finance bill nilisema no, tukasema no, paka Gen Z wakaingilia kati. Jakala kavikalire. Bili wayo jakayo jire. Waifutilia mbali kafutilie. I'm very tough. I don't joke around with representing my people in parliament.